Tunapenda kukukaribisha kutembelea maonyesho ya kimataifa ya kilimo kanda ya kati Dodoma. Uweze kufika katika banda la TIA lililopo kwenye banda ambalo ni maarufu kama banda la Wizara ya Afya, utatukuta TIA. Basi ninakukaribisha utembelee banda hili la TIA uweze kupata elimu juu ya masuala hayo mazuri. Kwa majina ni Dr. Yohana Maiga, ni kaimu mkurugenzi utafiti, ushauri wa kitaalamu na machapisho katika taasisi ya uhasibu Tanzania, kwa kifupi TIA. Kama tunaofahamu, TIA ina matawi 8 kwa sasa, na taasisi yetu iko chini ya Wizara ya Fedha, ambapo tuna majukumu makubwa matatu. Moja ni kutoa mafunzo, na pili kutoa ushauri wa kitaalamu na kufanya tafiti. Na katika kurugenzi yetu ya Research Consultants na Publication, tunatoa ushauri wa kitaalamu, yani consultants, lakini pia tunafanya tafiti ambazo ni tafiti tumizi kwa lengo la kutatua changamoto mbalimbali kwenye jamii. Na tafiti hizo tunapozifanya, tunajaribu kuzipeleka kwa sehemu husika kwa ajili ya kutatua changamoto hizo katika jamii. Na pia katika ushauri wa kitaalamu, tunatoa ushauri wa kitaalamu katika maeneo mbalimbali, moja kwa wajasiriamali, ambapo tunatoa elimu ya wajasiriamali, tunatoa elimu jinsi ya kuandaa wazo mradi au kuandika wazo mradi la uanzishaji wa biashara. Lakini pia pamoja na hapo, pia tunatoa elimu kuhusu kujiwekea akiba ya uzeeni, hasa kwa wastaafu. Lakini pamoja na hilo, pia tunatoa elimu kuhusu usimamizi wa fedha za biashara na fedha binafsi. Kama tunafahamu kwamba Watanzania wengi wanahitaji kujua elimu ya utunzaji wa fedha zao za biashara kwa ajili ya kuendeleza biashara zao. Lakini pia elimu ya mikopo, kutoa elimu ya mikopo kwa wafanyabiashara wadogo wadogo na wakubwa, kwa wakulima, wavuvi na kadhalika, kwa lengo la wao kupata mikopo ambayo ina faida katika biashara zao, kwa sababu wapo watu wengi wanapata mikopo lakini hawaitumii katika kile ambacho wameintend kwenda kukifanya. Kwa hiyo TIA tupo kwa ajili ya kutoa hiyo fursa. Lakini pia tunatoa training au mafunzo jinsi ya uandaaji wa taarifa au utunzaji wa kumbukumbu za biashara, utunzaji kumbukumbu za nyaraka mbalimbali ikiwemo za mifugo, uvuvi na kadhalika. Kwa hiyo kupitia ushauri wa kitaalamu ni maeneo hayo ambayo tunayatoa. Lakini pamoja na hilo, TIA inashirikiana na taasisi mbalimbali duniani kote. Na lengo la kushirikiana na taasisi hizo ikiwemo nchi ya Russia, Lithuania na kadhalika, lengo ni kuwaleta karibu waweze kujua kwamba nchi yetu kwa sasa ambayo inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan ametengeneza mazingira rafiki. Kwa hiyo tuna uwezo wa kuwakaribisha wa Russia, watu wa Lithuania na nchi mbalimbali duniani kote kuja kuwekeza kwenye sekta mbalimbali ndani ya Tanzania, kwa sababu mazingira ni rafiki. Moja, wanaweza kuwekeza katika viwanda, wanaweza kuwekeza katika kilimo, wanaweza kuwekeza katika viwanda vya dawa, wakawekeza katika kujenga viwanda ambavyo vitasaidia kuchakata mazao yetu na kuyapeleka sokoni. Kwa lengo la kushirikiana na hizo taasisi ni kupata washirika mbalimbali ambao watawasaidia wakulima wadogo wadogo kuweza kuandaa mazao yao ambao ni bora na yakaweza kutengeneza soko huko duniani kote. Lakini pia tumeandaa kongamano la tatu ambalo theme ya kongamano letu ni usimamizi wa biashara na uchumi endelevu. Kwa tutafanyia pale Arusha, mgeni rasmi katika kongamano la tatu ambalo litafanyika pale Arusha kuanzia tarehe 7 mpaka tarehe 9 mwezi Novemba 2024, ambalo linalenga katika usimamizi wa biashara na maendeleo ya uchumi. Atakuwa ni Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu Mheshimiwa Doto Biteko ndiye atahudhuria, na kongamano hilo litahusisha wadau mbalimbali kutoka nchi mbalimbali za Russia, Lithuania, Kenya, Rwanda, Uganda na Tanzania kwa ujumla. Na lengo kwa kuwaita hao watu wote katika kongamano hilo ni kuangalia jinsi ya kuweza kuwekeza katika nchi yetu. Kwa hiyo tunawakaribisheni sana katika kongamano hilo ambalo litafanyika hapo Arusha. Lakini pia napenda kuwataarifu kwamba dirisha la usajili au dirisha la kutuma maombi limefunguliwa, liko wazi kuanzia ngazi ya certificate, diploma, bachelor degree, postgraduate na masters. Kwa hiyo tunawakaribisha wote kutembelea website yetu na hasa kuingia hapa uweze kutuma maombi yako. Lakini pia tunapenda kuwataarifu kwamba banda letu la TIA liko ndani ya viwanja vya 88. Kwa hiyo tunawakaribisha kwa ajili ya kuweza kuhudhuria. Tutakuwepo hapa mpaka tarehe 8 na tutaweza kuwahudumia kwa ajili ya kutatua changamoto mbalimbali ambazo mnakumbana nazo. Napenda kuwakaribisha TIA katika kampasi zetu zote 8. Karibuni sana. TIA, elimu kwa ufanisi. Karibuni sana TIA. Sasa unaweza kutuma maombi yako katika kampasi zetu zinazopatikana Mwanza, Kigoma, Tanga, Mbeya, Mtwara, Zanzibar, Dar es Salaam na Singida.